inaitwa shule saba. Na shule zetu zile tunasaidia nyingi ni ya Nyeri. Karatina tuko Madhera tuko na mbili, Dhaidhi na Retete. Teto tuko na mbili, Udhaya tuko na moja, Mukurweine tuko na tatu, Muranga moja, Kiabu moja na Naivasha moja. Na hiyo kikundi waliniambia angetaka kukuona ndio wakuambie vile wangetaka kusaidiwa kusaidia mashule. Mimi ni rafiki wa Iboma vile nimewaambia, hata kada ya Wera nilimjua nikitembelea ndugu yake. Kwa hivyo tulianza enzi ile. Na tulishikana na the late governor tukiongea mambo bando ya Raila. Unajua tulikuwa na yeye serikali. Na tulikuwa tumechaguliwa NAK katika serikali ya Kibaki. Lakini mbio anataka ya kuingia State House ndio ilimfanya awache rais Kibaki kwa mataa. Siku moja aliamka tu na watu wake wakaingia upinzani. Ikatumbua sana na ndio tukashikana vikundi. Kikundi hiyo tulikuwa na the late governor. Ndio angalau tumjibu juu alitoka pande yetu, anaenda kutujibu ama kutuzi Kibaki akiwa pande ile. Bila kitu ningetaka tukuuliza. And this time I want to talk to the church. Viongozi wa kanisa mnasema hawa watu waketi waongee. Ile kitu ningewaomba ni muambie ni agenda ni gani. Sio kuongea tu agenda. Shika Raila usikie mambo yake ndio ujue agenda ile anataka kupeleka hapa. Kwa sababu kama sio kuingia serikali ni unga iteremke, ataambia our president ningetaka ufanye hivi ndio unga iteremke. Kama ni kuingia serikali atuambie kwa nini tuliingia kwa uchaguzi. Why do we go for elections? Tukuna katiba. Tafadhali kanisa, kama mko na haja na nchi hii, muongee na Raila kivyake ndio mjue ni nini. Kwa sababu kama ni maisha kuwa juu, maisha iko juu kila mahali dunia safari hii. Hakuna mahali hakuna hiyo shida. Kwa hivyo church, for heaven's sake, kama kuingia kwa serikali ndio anataka, nyinyi ndio mtatujibu, why do we go for elections? Mimi nilichaguliwa na nikashinda na kura moja. Kwa hivyo wasituambie ati alishindwa na kula kidogo. Uchaguzi ni uchaguzi, upinzani, uingie upinzani kama umeshindwa. That is the law and that is the constitution. Asante. Thank you very much. Wapi